Ilikuwa majira ya saa 2 asubuhi. Wananchi wajitokeza kwa wingi leo hii tarehe 16 mwezi wa 10 2020 kwa ajili ya kumpokea mgombea urais kupitia chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA, ndugu Tundu Antipas Lissu. Hivyo kutokana sitofahamu ya mgeni huyo kutokufika kwa wakati, wananchi hawakata tamaa. Baada ya masaa machache hivyo ilikuja taarifa ya sitofahamu kwa wananchi hao. Msemaji wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA alikuwa na haya kuzungumza na wananchi. Tume na jeshi la polisi. Kwa nini baba amemzuia? Lakini kadiri majadiliano yalivyokuwa yanaendelea, ndivyo ugumu wa kuishawishi tume na jeshi la polisi kumruhusu Lissu kufika hapa ukawa unaongezeka. Baada ya mawasiliano hayo, yakafanyika mawasiliano kati ya msafara wa Lissu na jeshi la polisi na tume. Mwambie baba. Hapa mwisho tunazungumza hapa, tume na jeshi la polisi bado wakawa wameshikilia msimamo. Hapa tulipo penyewe, maeneo mengi yamezungukwa na jeshi la polisi, wengi wakiwa wamevaa nguo za kiraia, wakisubiri utekelezaji ili waweze kufanya ya kwao. Sasa mawasiliano na msafara wa Lissu, tumezungumza na kufikia mwafaka kwamba tarehe 19 yani kesho kutwa lazima mkutano ufanyike Sikonge. Laba niwatake kitu kimoja jamani, sisi wote ni wanyonge na serikali muda mrefu imetumia nguvu kutudhibiti sisi na kuudhibiti upinzani. Ninapozungumza hapa mimi ni miongoni mwenyewe. Tunaomba tukubaliane na maamuzi yaliyofanyika, na sisi tutachukua muda huu kuwatangazia wananchi wote walioko mitaani juu ya kuahirishwa kwa huu mkutano mpaka tarehe 19 tutakapopitisha matangazo mengine. Tusitumie nguvu, tusitumie vurugu, wasije wakatufanyia kama walivyotufanyia wiki moja iliyopita, wakatufungia siku 7 kufanya kampeni na wiki imebaki moja. Ninawaombeni sana wananchi wa Sikonge, tuyapokee maamuzi haya na tutatangaziana wakati mwingine. Asanteni sana. Baada ya hapo wananchi walitawanyika huku nyuso zao zikiwa hazina furaha. SKG TV ilipata nafasi ya kuongea na baadhi ya wananchi na viongozi wa chama cha demokrasia na maendeleo. Kwa majina naitwa Kazimoto Elias Kazimoto, katibu mwenezi ya hapa wilaya ya Sikonge. Wananchi pia hata sisi viongozi tunasikitika kwa kutofika mheshimiwa Lissu mgombea wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA kwa nafasi ya urais kwa sababu zisizo rasmi. Lakini tunasikitishwa na tume ambayo imekataa kutoa kibali kwa siku ya leo kwa kutokufanyika mkutano katika wilaya yetu ya Sikonge. Wamecancel mkutano wetu wa Sikonge, wamecancel mkutano wa Kaliwa. Na kama mlivyokuwa mnaona wananchi walivyokuwa wameitikia kwa wingi. Kwa wananchi wanasikitika na serikali inavyotufanyia vitimbwi. Lakini yote inafanyika na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Si leo wala si jana wala si juzi. Wamekuwa na tabia hizi, wamekuwa na taratibu kama hizi. Lakini yote na yote tunasema sawa, tutaendelea kupambana leo hadi kesho. Na hii nchi ni yetu sote. Wao hawana hati miliki. Wenye hati miliki ni wananchi, na ndio wenye maamuzi ya kwanza na maamuzi ya mwisho. Na ndio maana yake unaona hata Rais Magufuli amerudi anawapigia magoti wananchi kwa kuomba kula. Kwa hiyo wenye maamuzi ya kwanza na ya mwisho, wenye hati miliki ni wananchi. Na ndio maana yake unaona hata marais saizi wanapiga magoti, kila mmoja anaingia kwenye kampeni ili kupata ridhaa ya kutawala. Asanteni kwa hayo. Kwa majina naitwa Felix Nzala Liata, ni mkurugenzi wa kampeni na uchaguzi jimbo la Sikonge. Nachoweza kusema kwa tukio lililotokea leo ni muendelezo ule ule wa ukandamizaji wa demokrasia, ni muendelezo ule ule wa ubakaji wa katiba ya nchi,
kama mlivyoona wananchi walijitokeza kwa wingi, na lengo lao kubwa lilikuwa ni kuonana na mgombea urais wa Chadema Tundu Lissu, lakini kumsikiliza ana nini kipya alichokileta Sikonge. Lakini kwa sababu ni tabia ya watawala kutokupenda kuona wananchi wakipewa matumaini ya siku zijazo, leo kama tulivyoona Tume ya Taifa ya Uchaguzi ikishirikiana na jeshi la polisi wameamua kuzuia kibali cha Mheshimiwa Lissu kufanya mkutano Sikonge. Na kwa sababu wamezuia mkutano huo, kama tulivyoona wote, wananchi wamekasirishwa, wananchi wamekatishwa tamaa na jeshi la polisi na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na ndio maana kila wakati wananchi wa Tanzania tumekuwa na wasiwasi mkubwa sana juu ya mwenendo na uhalali wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tumekuwa na wasiwasi na mwenendo na uhalali wa jeshi la polisi katika mchakato huu wa uchaguzi mkuu. Lakini naweza kusema kitu cha mwisho ni kwamba sisi kama wananchi wa Sikonge, pamoja na kwamba jeshi la polisi na tume wamezuia ujio wa Mheshimiwa Lissu Sikonge, tutaendelea na mikutano yetu ya kawaida ya madiwani, tutaendelea na mikutano ya mbunge, na katika mikutano hiyo ya diwani na mbunge tutaendelea kumnadi Mheshimiwa Lissu popote pale tunapokwenda. Na lazima tuweke wazi kwamba kuzuia mkutano wa Lissu hakujawazuia wananchi wa Sikonge kumpigia kula Lissu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kukosekana kwa mkutano wa Lissu hakutawazuia wananchi wa Sikonge kumchagua Hija kuwa mbunge wa jimbo la Sikonge. Lakini bado hila za jeshi la polisi na tume ya uchaguzi haziwezi kuwazuia wananchi wa Sikonge kupiga kula kuwachagua madiwani wa Chadema. Ninachotoa rai ya mwisho kabisa kwa tume ya uchaguzi na jeshi la polisi, amani ya nchi hii inategemea mwenendo bora wa jeshi la polisi, inategemea haki na uwajibikaji ulio wazi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi na jeshi la polisi wasijiingize kichwa kwenye uchaguzi bila kujua kanuni na taratibu za uchaguzi. Asante sana. Kwa majina naitwa Hamza Andrea, ni katibu kata wa kata ya Sikonge mjini. Kwanza nimesikitishwa na kitendo cha jeshi la polisi pamoja na tume ya uchaguzi. Kwa hapa Sikonge tulikuwa tumejiandaa vizuri sana, lakini tumetoa mizengo mikubwa sana, na hii yote ni uchochezi wa Chama cha Mapinduzi ili wanatuzorotesha tukashindwe, na hapa hatushindwi. Ushindi ni moja kwa moja tunao, kuanzia kata, jimbo mpaka urais. Naweza kusema kitu kimoja, haya yote wameyafanya leo hayazoroteshi wananchi kutupigia kula, na imani watupigia kula wote kwa pamoja, maana wamechoka na unyonyaji mkubwa wa Chama cha Mapinduzi, na tunaenda kuichukua hii nchi kwa pamoja. Naomba tuungane. Yangu machache tu hayo. Hii kata ina mizengo mikubwa sana. Kuna makada wa CCM wanapita nyumba kwa nyumba, usiku kwa usiku, wanaandika vipalata wa wananchi, na wananchi nawaambia msiwape vipalata vyenu, sawa? Ndipo naye mgombea ubunge jimbo la Sikonge kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ndugu Hija Mohamed Chambala, alikuwa na haya kuongea. Naitwa Hija Mohamed Chambala. Mimi ndiye mgombea ubunge wa tiketi ya Chadema jimbo la Sikonge. Nimeumizwa na kusikitishwa kwa hili lililotokea la kuahirisha mkutano wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini hii sio sababu ya kuzuia mabadiliko. Hii ni chachu ambayo inaendelea kututia moyo kupambana kuhakikisha tunaikomboa nchi, tunakomboa jimbo, tunakomboa kata. Tulijipanga kukutana na changamoto kubwa zaidi hata kuliko hili. Hii haitatunyong'onyesha, bali itatuendeleza kutufanya tuwe imara. Tutapambana na tunajiandaa kuhakikisha tunawashawishi wananchi kupiga kura kwa wingi na kupata ushindi, ili siku ya tarehe 28 tutengeneze historia kwenye nchi yetu. Pia kuna fukuto na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Wakurugenzi, tumepata taarifa wanakusanya namba za vipalata vya kupigia kura vya watumishi. Watumishi wote jimbo la Sikonge wanaandika namba zao na kupeleka kwa mkurugenzi. Tunataka mkurugenzi asitishe zoezi hilo mara moja, kwani linaashiria kwenda kuharibu uchaguzi. Lakini tunajiuliza namba hizo anazichukua kwa sababu zipi?
Maana kitambulisho ni mali ya mpiga kura pamoja na tume ya uchaguzi. Sasa wewe mwajiri unaponyanyasa watumishi wako wakupe namba za vitambulisho vya kupigia kura, tuna imani kabisa kwamba kuna nia ovu na dhamira mbaya imeandaliwa, na tuko tayari kupambana na dhamira hizo. Asante. Haikuishia hapo. Naye kiongozi wa kanisa alitoa malalamiko yake. Naitwa katekista Atanazi Msabaha, mkazi wa wilaya ya Sikonge, kata ya Ipole. Ndugu zangu wananchi, mbele yenu ni kiongozi wa dini kanisa Katoliki. Lakini pamoja na hili nayo masikitiko makubwa sio ya jambo hili. Sikustahili kabisa kusimama hapa, lakini nasimama kwa sababu ya uchungu wa ninyi wa Tanzania. Kwa muda mrefu nimekuepo hapa nikiangalia watu wanahangaika kwa muda, hawana maji, hawana hela ya chai. Lakini wapo kwa ajili ya kuja kusikiliza kampeni kama ilivyo. Tume ya uchaguzi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umesema nendeni mkawasikilize kwenye kampeni zao, muweze kuchambua nani anafaa katika taifa hili. Lakini naomba niseme hivi kwamba amani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inategemezwa sana na viongozi wa madhehebu ambao ni sisi pamoja na wachungaji wangu wakuu walio mbele zaidi. Lakini pamoja na hili inasikitika, kwa nini uchaguzi unakwenda unasitishwa sitishwa? Tatizo hili tayari nakwenda kuonyesha kwamba kuna tabaka ndani ya vyama vilivyosajiliwa nchini Tanzania, kuonyesha kwamba baadhi ya vyama havina haki katika Tanzania. Kilicho na haki ni Chama cha Mapinduzi tu. Kumbe basi nasema hivi, kwani na moyo wa Tanzania, hasa wa jimbo la Sikonge, na hii zaidi tatu tumeangalia kwamba Tundu Lissu anaweza kufanana na unabii wa Musa, CCM wanakwenda wanaweka magogo. Hii ni kwa sababu wanaona mwenye haki na mwelewa zaidi yuko mbele yao, wanakwenda kuwatumbua yale walioyaficha. Asanteni sana. Naye mwananchi bwana sita kwa sita alikuwa na malalamiko kwa kutofika mgombea urais ndugu Tundu Antipas Lissu. Alikuwa na haya ya kuzungumza. Elina nalitanwa sita kwa sita. Sita kwa sita. Mkazi wa hapa Sikonge, kata ya Kiloleli. Unano uchaguzi yono buleti nta msukosuko. Hogomaga baba. Ya hanawo nacho magana buri cyane kwisa gutegereka maherezo. Kwisa go pande kabononu geke hamo to go pande kabononu. Irebe na buri cyane cyacha bule. Bo tuya kamwana inchi toho nawe. Kote kinehe. Kwa kweli ulivoche neke ese niere hakulemela. Kwa sababu ehaha wajita kutulomba kula. Ito yeke na tanchagulaka. Baita kutakara kawononu. Kwa nini basu wia? Tunaumia. Unena leo mpapa toko vane. Ne tarehe joti ina kwa tarehe 19. Nari kwa kote chene. Tarehe 19. Na yo lomba, tujito kwa moyo, titoke za kitoja tutekereke. Baada ya hapo, naye mwenyekiti wa Bawacha Ipole alikuwa na haya kuzungumza. Mimi kwa jina naitwa Neema Matthew, mwenyekiti wa Bawacha kata ya Ipole, ni mwenyekiti wa Bawacha wilaya Sikonge. Swala hili la kuja mheshimiwa Tundu Antipas Lissu limetuumiza. Na hii imeonyesha wazi kwamba kuna udhalilifu mbeleni. Jeshi la polisi wakishirikiana na wakurugenzi wa uchaguzi, hili swala limetutia hatiani. Na mpaka hivi sasa tunaamini kwamba kumsitisha kufika hapa mheshimiwa wetu si kwamba ndio amezuia uchaguzi. Tunafahamu kabisa siku zote kwamba safari ya ukombozi huwa ni yenye pingamizi. Ninachokiomba jeshi la polisi pamoja na mkurugenzi wa uchaguzi wasijishirikishe, waache mchezo huu uchezwe chama na chama kulingana na sera zao. Wao wakae pembeni, watuachie wenyewe, kwani wengine wamepoteza nauli kwa sababu ya safari ya mheshimiwa. Kwa staleza siasa ya chama kimoja tu, Chama cha Mapinduzi, wametumia wao kwamba sasa fanyeni hili. Kweli leo wametimiza, lakini tunachoomba tarehe 19 wananchi wote tujitokeze kwa wingi, na anayekuja ni yeye yule Yohana anayetegemea kutawala Tanzania. Tunahakikisha
mbunge wetu wa jimbo la Sikonge ni Hija Mohamed Chambala, na madiwani wake wote wanapita, na tunahakikisha kwamba Tundu Antipas Lissu ni rais tunayemtegemea. Wananchi wenzangu, na waombeni wote akina baba, sukumeni wake zenu siku ya tarehe 19 ambayo itakuwa ni Jumatatu, tujitokeze kwa wingi. Lakini sitasahau tena kusisitiza viongozi wote ambao wako kwenye ndani ya madaraka ya Chama cha Mapinduzi, hususani mkurugenzi na wasimamizi wote wa uchaguzi, wao wasisimamie, wao wasikalie kwenye haki, wasimame kwenye haki, wasitutendee maovu. Tumechoshwa na kunyanyasa, hii ni haki yetu wa Tanzania. Wao waache, tushindane kwa sera, tushindane kwa mambo mengine, wao wasikae kando. Mpaka hapo naomba mapolisi wanaoshirikiana kumwaga mabomu wakati wanaposikia kwamba leo wapinzani wao kwenye mambo yao, basi wao naomba wakae kando. Mpaka hapo makamanda, pause.